Mimi pia nitaanza na ya William Samoei Ruto kufuata Raila Amolo Odinga kama bibi yake. William Samoei Ruto, ukisindwa na kasi, enda nyumbani. Na baba ungetuambia hiyo siku ya Gor, Ruto amekufuata. Au kusema. Ungetuambia Ruto amekufuata, tungedeal na yeye. Ruto kuja kibol. Kumbe anakufuata fora na tujui. Na mimi nilikuambia tu Ruto atakuwa baba. Chunga Ruto. Na mimi nataka baba tuende maandamano. Juu serikali ya UDA ni serikali wa hizi tupu. Kila mtu anataka aibe. Mudavadi ameiba 50. Watu wanataka aibe 100. Hiyo ndio serikali ya UDA. Kila mtu ni mwizi. Juzi nimeona Sonko. Sonko amebeba pesa na gunia Sonko. Na bado mnasema Kenya kuna pesa. Hapo naitana kumbaba. Sonko anaweka anachukua pesa na muoga kabiseni. Anaoga na pesa. Na natutuza sisi ni wajinga. Hiyo ni UDA. UDA. Na bado. Na uniambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mwenye sio president yangu, afanye 5 years, Kenya itakuwa wapi? Na mimi nasema leo, nasema free. Ruto akifanya hadi 2024, hakuna suli hata moja, itakuwa imefunguliwa, hakuna. Utanunua unga, ama utapeleka mtoto suli. Mtoto anasoma au ananunua unga? Eri mtoto akae kwa nyumba lakini usilale njaa. Serikali ya UDA. Na si atakuna pesa. Pesa iko na wameiba. Abu niambie watu nalia njaa. Na songa anaenda pesa na gunia. Na bado mnatupima akili Kenya kuna pesa. Raila Amolo Odinga, baba, tafadhali sema kesho. Tuende maandamano. Ruto alikuwa anafikiria kukua president ni kama kuenda kwa choku pupu. So serikali ya UDA imetunyanyasa ya kutosha. Hakuna kila kitu wameiba, hakuna. Baka bei ya chumvi imepanda. Salada hakuna. Chebukati mpanga kipara yake hakuna. Hata mosquito net tuliona wanaiba. Kila kitu hakuna, UDA imechukua. Na nimeona mtu analeta mada ati Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi akwe president. Hii Kenya Mudavadi. Kama Raila Amolo Odinga alimuona kwa matanga Raila, ni kama Raila ameona nguo. Uniambie Raila Amolo Odinga a support Musalia Mudavadi. Hiyo ni kama kuchukua nguruwe uende uuze kwa msikiti. Hakuna. Ati Raila Amolo Odinga a support Musalia Mudavadi for president. Musalia Mudavadi. Mwenye anaenda matanga akivaa long ya white na koti ya black. Musalia Mudavadi. Anakula chakula zina kwa nguo. Musalia Mudavadi. Akuwe president ya hii Kenya. Akipitia wapi? Akiwa amepitia mlango gani? Mudavadi alale amuke. Uwezi kuwa president ya hii Kenya. Na mimi najua kama Raila Amolo Odinga bado ako. Raila Amolo Odinga kama ako hajakufa. Na mimi najua Raila Amolo Odinga atakufa kwa na miaka 210. Mark my word, nimekuambia tu. Raila Amolo Odinga atakufa akiwa na miaka 210. Hatujui kama huyu Raila wetu. Ndiyo, unajua Raila alitupua kutoka juu punglu. Raila Amolo Odinga. Wewe usasikia Raila Amolo Odinga amekojeka mpereko hospitali. Hakuna. Mungu ndiye anajua kwa nini alitupia Raila Amolo Odinga. Juzi William Samoei amekuja kwa TV. Kutuonyesha meno zake.
anatuambia ati amepunguza be, ati amepunguza unga from 270 hadi 150 kufika asubuhi kumbe anakuja kutuonyesha meno na anaongeza beza vitu juu. Imefika wakati sisi kama raia wa chini tutoke nje tusiangalie Raila Amolo Odinga. Tutoke nje. Juu kama tukikaa tu hivi, serikali ya UD wanatunyanyasa mbaya sana. Na bado. Juu kila mtu anataka aibe. Na kila mtu ataki mtu aibe kumuliko, hapana. Huyo akiiba 100, umeiba 100. Mimi naiba 200. Mwingine akiiba 200, kesa, umeiba 200, naiba 300. Hivyo tu. Serikali ya UDA. Raila mrudi anatuambia vizuri, kuna 6,000. Ruto ametoa 6,000 hadi 500 na anatuambia turudishe. Nilisema mimi sirudishi. Na kama kuna wengine taleta, nitachukua bado na sitarudisha. Sitarudisha. Hata nilinyoa no ndefu. Na hata ukileta sahi bado nitachukua na sirudishi. Na nasema kwa media, 500 ya William Samuel Ruto sirudishi. Sirudishi 500. Juu hiyo ni pesa yetu. Pesa yetu. Utoe bondi. Serikali ya UDA, serikali wa kuibana. Umeiba niibe. Na kutuonyesha matako ya umanga. Hiyo ndio serikali ya UDA. So tumechoka. Raila Amolo Odinga, tuambie tuende maandamano. William Samuel Ruto, na kupea onyo kutoka leo. Ruto. Next ni Tusker na Gor Mahia. Kama wewe ni Ruto, wewe ni president. Kuja game yetu tena. Asanteni sana.